Kwingineko, maadhimisho ya tangu mkasa wa moto kufanyika katika mtaa mabanda wa Sinai yamefanyika hii leo. Kwenye mkasa huo wa moto, watu kadhaa walipoteza maisha yao, mbali na familia nyingi kuachwa bila ya makao. Kwenye maadhimisho ya leo yaliyofanikishwa kupitia shirika la Kuona Trust na ufadhili wa seneta wa Nairobi Mike Sonko, watoto waathiriwa wa mkasa huo wa moto walipokea msaada wa hundi zitakazowasaidia kufadhili masomo yao. Hundi hizo zilitolewa na wawakilishi wa seneta wa Nairobi mbele ya maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu na wazee kutoka eneo hilo. Kwa sasa waathiriwa wa mkasa wa moto wa Sinai wameitaka serikali na viongozi kwa ujumla kuweza kuwasaidia. Ningependa pia kuna shida nyingi sana madawa, tuko na watoto wanahitaji kukula, hatufanyi kazi. Ningeomba serikali itupe usaidizi.